unajua Johnny yule anatingi YouTube. Kale kafupi hivi. Eh, ananipigianga simu ati anataka tuwatu. Na ndio huyu? Ai, leta niongee na yeye. Eh, hello. Hello. Mara kwa kwa karibu na baba kwanza na yeye. Ai, si sahi. Aki please. Hapana si sahi. Ah, tutajipeleka huko. Da kufinya. Finya. Da. Sasa mimi nimeulizwa nini?